Kwa majina naitwa Jenny, ni mkaaji wa Gwitembe, lakini sisi hapa hatuna amani. Kwa sababu ndugu zetu wa Kare wametupea shida sana. Na wenye wanawapea hizo nguvu ni maaskari. Kwa sababu maaskari wakiwa sehemu, wao ni watu huwa wanatusaidia. Lakini imeonekana kuwa Wakare ndio wanarindwa kuliko sisi Wakuria. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Gwitembe nauliza, kama ni ukweli kabisa, kama sisi ni wa Kenya, na Wakare mimi najua ni wa Kenya, lakini sasa kwa nini sisi Wakuria wa Gwitembe tupakuriwe? Hata hivyo jinsi tunavyopakuriwa, hawataki tuende kwenye mashamba yetu. Nayo mashamba ni yenye tulisaliwa tukakuta hata mababa zetu wa kilima. Juzi tu mtoto wa CPC wa June aliuawa, alikuwa indeksi number 1. Huyo mtoto ndio tulikuwa tunatarajia kesho na kesho kutwa, wakati sisi hatupo, awe mwenye atakuwa atatusaidia. Hata labda angekuwa rais, angepata kiti ambacho kingetusaidia hapa Kuriani. Lakini kwa sababu hiyo, huyo mtoto alikuwa serikali wa kesho. Lakini sasa huyo mtoto aliuawa kinyama, lakini hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na serikali. Huyo mtoto ni serikali, ni mtoto wa shule. Kwa nini hakuchukuliwa hatua mpaka sasa hivi? Alafu tukikaa tu hata mkutano, tukitana mkutano, tuongee tusikie ni nini kitatusaidia, ama maaskari wakuja watusaidie. Maaskari wanakuja wanatuambia hiki ni kitu kidogo kimeuawa hapa. Kwani ni kitu gani kilicho kikubwa ambacho itakazofanywa ndio wananchi wajue, ama serikali ijue hicho ndicho kitu kikubwa? Sisi tunaomba serikali ya Kenya, sisi tukiwa wa Kenya, sisi tukiwa wakaaji wa Gwitembe, na tunajifunia kuwa sisi ni wa Kenya arisi, tujue kama hakuna atutendee chochote huku, tuambiwe. Kwa sababu gani mimi nashika kipande nikijua mimi ni Mkenya? Kura ikija, watu wakitaka kura wanakuja wanatuomba kura vizuri, eti kesho na kesho kutu watatusaidia. Tena ndio inakitokezea atusaidiwe kitu chochote. Tafadhali serikali ya Kenya, mimi nikiwa mama ninalilia serikali ya Kenya itusaidie, wasiwe tu sisi ni wanyonge atusaidiwi. Na chanzo na kini ni hayo mashamba tu ndio tunafanya tulimi hapo. Hiyo mashamba ninatakiwa tukure wote, Wakuria wakule upande wao na Wakare wakule mahali wanafikia. Samani kuna watu wa samani waliweka, wakina mababu, kuna sehemu waliweka, lakini hao Wakare wametoa hayo mkataba, wameweka kando. Sisi tunaomba hiyo mkataba ulikuwa tangia samani ukuwepo, kwa sababu hatuna mahali tunakula bila chakula. Hata huyo serikali mwenye anatufukuza hapo, juzi nilienda hapo shambani kulima, kufika hapo mkara anafika, wewe mama toka shamba. Saa hiyo askari anasema wewe mama toka, na saa hiyo mama wa Mkare anaendelea kulima. Mimi mama wa Mkuria silimi, nitaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutapeleka watoto wapi? Tunaomba serikali ya Kenya itusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Hatuna mambo mengine, itusaidie turudi kwa mashamba yetu. Rengo letu tukiwa kama Wakuria, nikiwa kama mama wa Mkuria, rengo rangu ni kurudi kwa shamba rangu, nifanye kazi yangu jinsi nilikuwa nalima mashamba yetu. Niombi tu, sio amri, turudi kwa shamba letu. Mkaaji wa Gwitembe, nashangaa sana napoona watoto wadogo wanamwaga damu. Nashangaa kama hii Kenya ilikuwa ya kumwaga damu. Mara mingi mimi nilipoolewa, sisi wanawake ni watu kuja. Tukuja tukapata mababu na tunaonyeshwa hapo ndipo tunalima. Lakini mara tunapoelekea hapo tunaambiwa mama toka, asikari ni mwana Kenya na Mkare ni mwana Kenya, lakini wao wako unyo kwa unyo. Wao hawachapwi, but sisi tunaambiwa mama toka. Mimi ninashangaa. Mara mingi mimi huwa na watoto hapa Gwitembe. Ukiuliza watoto kwa nini umelala, wanasema njaa. Ni kwa sababu hawakula, kwa sababu chakula kilishafunwa kikamalizwa, na mashamba ilikuwa ya Wakuria ndio walilima. Basi kama wanatumia uhaki, si wafune yao na sisi tufune yetu. Pia kama wanatumia uhaki, si walinde usalama wa wananchi. Mimi ninashangaa. Sisi kama wamama ndio tunaumia na watoto. Watoto wanabaki mayatima. Wamama tunabaki na watoto tukihangaika. Kwa sababu wasee wengi wameuliwa, wasee wengine wametoroka kwa sababu ya vita. Sisi tunabaki na vita, chanzo ni mashamba. Sisi tunabaki tukilia na watoto, watoto wenye pia tumeachwa nao, pia wao wanauliwa. Mimi nashangaa, mimi kama mwananchi, kura ikifika nitaambiwa nishike laini ama niende ni fort. Sita fort.
Kama wanataka ni vote, wanitendee haki. Mimi ni Mkenya kama Wakenya wengine, na sisi wa mama ni Wakenya kama Wakenya wengine, na watoto ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mimi nasikia machungu. Mama unaambiwa sukuma, unasukuma, lakini mtoto anapokuwa mkubwa, unasubiri labda kesho ama kesho kutwa anaweza akachukuliwa na wenzetu wakale. Juu hawana sasa ni mtoto, hawana sasa ni mama. Wanachukua kwa sababu ya ardhi. Wanasema ardhi ni yao. Kama ni yao, si huo wako na maaskari. Mimi ninaomba Kenya yetu, mheshimiwa mwenye anashiriki na hayo mashamba, atuambie kama sisi sio wa Kenya basi tuwe maskota. Kama sisi ni maskota, atuambie uskota wetu utakaa wapi. Kama ni Tanzania turudishwe. Kama ni Uganda tuperekwe. Lakini mimi nalia sana na nasikia uchungu kwa sababu wanapopigana sisi wa mama na watoto ndio tunabaki tukihangaika. Watoto wengine wamekuwa drop out kwa sababu hawakushiba. Watoto hawakula. Ukiuliza mbona hujaenda shule, anasema anaenda meti. Kwa sababu hakuna chakula. Meti yenyewe imekuwa tisho. Watoto, mimi ningeuliza serikali yetu ya Kenya kama iko na utu wa ule wa binadamu ule walisaliwa nao. Pia wao walisaliwa na mama kama sisi. Wachua sisi wa mama na watoto tunaumia kwa sababu ya mashamba. Watuweke mpaka. Wao kama wao watuweke mpaka kwa sababu tunapopigwa vita. Mara tunaporipoti hakuna ripoti yoyote inayochukuliwa kwa sababu tumeripoti siku mingi. Na vita vimekuwa siku mingi. Watu wameuawa siku mingi na watu wengi wameuawa lakini sijaiona kitu chenye kimefanyika. Badala yake wanaendelea kutuua na kutumaliza. Chanzo tu ni mashamba. Mtusaidie. Tunawaomba mtusaidie ama mtuonyeshe kwetu ni wapi. Sisi kama sio wa Kenya twende basi tunapohitajika. Asanteni. Aha. Mimi ni mheshimiwa former MCA Tomorrow West Hall, mheshimiwa Chacha Mwera Mesongo. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu wabunge wetu wamekubali kuja kusikiliza matatizo ambayo tunapata kati ya matatizo kati ya Masai, Kipsigis na Wakuria. Haya matatizo yameendelea zaidi ya miaka 200. Hasa sisi familia ya Wakuria, koloni hasa Mwingereza under protectorate ya East Africa, Mwingereza kitawala, Wakuria tulibahatika kuwa Tanzania, kuwa Migori County na pia kuwa Transmara ambayo inaitwa Moyuji. Baadaye baada ya kukaa hapo Syria, walikuja wakatufukuza, tukarudi tukaenda wakishikiana na maskari. Baada ya miaka fulani kwenye mwaka 1955, msungu ambaye alikuwepo alikuja akapatanisha Wakuria na Wamasai. Wakuria wakalipa ng'ombe 5,000, Masai wakawarudishia landi ya ekari 20,000. Hiyo vita ikaisha. Ilipofika mwaka 1989, utawala wa rais mtukufu Rais Moi, watu wakatolewa tena Muyuji. Hao Wakuria, vitu yao ikaharibiwa, mali yao ikaharibiwa, watoto wake, mambo yakaenda vibaya, tukarudi kuja hapa. Tangia wakati huo, hiyo vita imeendelea zaidi ya miaka 200. Tunachoomba ni hiki, suluhisho ni gani? Tunataka ile kitu inaitwa win-win solution, ambapo tunaelewa kwamba hakuna mtu yeyote atahama. Wakuria hatutahama, Wamasai hawatahama, Wakipsigis hawatahama. Tulikuwa tunaomba kwa sababu Land Commission iliamrisha kwamba hizo heka 20,000 ni za Wakuria. Na kuna wale watu ambao wamenunua viwanda, wamenunua mashamba, wamejenga viwanda vya miwa, wamejenga kahawa. Kuna wenzetu wa Kipsigis, watu wengi wamekufa. Saidi ya 5,000 tangia hiyo miaka ifikte. Watu wamepoteza mashule, yamekosa. Tulikuwa tunaomba hii situation ya win-win solution, ambayo Wakuria wapewe sehemu yao, Kipsigis wapewe sehemu, serikali nayo ipewe sehemu ambayo inaweza ikajenga mashule,
vituo vya polisi nina nini, wale ambao wamenunua mashamba makubwa, wamechenga viwanda, lazima na sisi watukubali, wapeo hiyo sehemu zao, sisi turudishio sehemu yetu zile heka 20,000. Kuna ma COB kama hii wanasema, kuna COB kama hii ya Watende, the Tende community, ipeo sehemu yao. Kuna Kamunyonge kutoka pale chini, ipeo sehemu yao. Kila mtu akikuwa integrated, hiyo shamba ni kubwa, tuishi kwa amani, maendeleo itapatikana, kwa sababu hatuhitaji ile kitu tunaita ni win-win solution. Kipsikizi wapeo sehemu, wakule tupeo sehemu, wale wamenunua wapeo sehemu. Na ninajua wamenunua heka kubwa, lakini wagao hizo heka, kama mtu alinunua heka kwa heka 3,000 apeo 300, wengine tupate, kwa sababu wote maisha yanaenda kupotea. Hayo ndio maoni yangu ambayo ningependa kama kamati ya bunge ambayo inasimamia usalama na mambo ya utawala itusaidie. Na pia usalama ni kidogo, kuna maaskari ambao wako sehemu za Mara, za Transmara, wanashikiza order kutoka juu, wajue kwamba wote tunalipa ushuru, watutunze, watunze mali yetu na watu wetu. Watoto wanakufa, shule zimesimama, kile kitu kimefurugika, hakuna masomo, kuna njaa, watu wanalala njaa, hakuna mtu anakula. Hata ikiwezekana serikali itoe chakula kwa hao watu, kwa sababu hakuna shamba, hakuna chakula shambani, watu wako na njaa. Kwa sababu ni haki ya Mkenya yote yu apate chakula, tupewa usalama na serikali tuangalia. Hiyo ndio mambo mimi ambayo narudia kwamba tuwe na ile kitu Uingereza nasema win-win solution. Kila mtu apate sehemu yake, kwa sababu hakuna mtu atahama, wote wameisha ukwani na amani patikane. Asante. Kwa majina ninaitwa Chief Abiola. Mimi ni contractor ndani ya Kuria East. Naishi Gwitembe location, na mimi haya maneno, mimi ni mmoja wa athiriwa, ambapo mimi mama yangu alipoolewa 1970 nikasaliwa 1974. Baada ya kufika 1980 tulihama tukaenda huko Transmara, tukaishi mpaka ndani ya mwaka 1989 ndipo tulichomewa manyumba na tukarudi ndani ya Nyanza. Lakini baada ya kuchomewa, bado sisi tulikuwa tukiendelea kulima pale, tulikuwa tunafuga mifugo yetu pale. Mpaka sasa imefikia hii miaka, tukaenda vita haikukuepo, lakini hii miaka ya karibuni kuanzia miaka 2023 ndio vita ikaanza. Na hii vita imeanza kwa sababu ya mashamba, wakalewa wale ambao wako pale wanasema ati wao wakule hawana haki, lakini tunajua ya kuwa wale wakale walipotoka pale ya Sotik, wengine Kericho, sisi ndio tulikuwa tunaishi hapo na Masai, hawakukua, walikuja 1970s. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuishi pale. Na mimi ningependa kuwashukuru yule mheshimiwa Kitayama Maisori Marwa alipopeleka hii mswada kwa bungeni. Spika wa bunge akaitinisha na akasema security waache hapa waongee hii maneno, na tunashukuru ya kuwa siku ya leo itakuwa ni siku ya muhimu sana, ambapo bunge limetumwa kuja hapa Gwitembe tuongee, tuambie ukweli, ndio waangalie hii maneno yatafikia ya wapi. Lakini cha muhimu, mimi kama Abiola ningelipenda sisi tuishi vizuri, turudishiwa ardhi yetu ile tunadai, watoto wetu wakose kuuliwa, watoto wanawao wadogo, vijana wanaouliwa wadogo, na hatutaki, tunataka amani ndani ya Kuria East na ndani ya Transmara East. So mimi ningelipenda hao wabunge watakapokuwa wamefika hapa wasikize maneno na warudishe pale, turudi tukae na amani vile tulikuwa tunakaa kutonga samani. Mimi ningependa hiyo maneno watakapofika hapa wayasikie na wayatilie maanani. Na tena ningependa kabisa mheshimiwa Kitayama atilie hii maneno maanani, pamoja na yule Sunkuri, waone vita inatoka wapi, na hii vita iishe kabisa, tukae na amani. Nashukuru kwa hayo.
Ana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa maneno haya naomba kwamba tumheshimu Mungu kwa maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mara nyingine tumesimama katika viwanja hivi, watu wako wakiwa hapa, mioyo ikiwa imeumia kwa njia mbali mbali, lakini tunakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu ambaye unaweza kutuletea amani ambayo ni ya kweli. Wananchi hawa ambao wamekuja na viongozi, tunaomba kwamba tupate suluhisho ambalo litaleta usalama kwa watoto wako wetu wapendwa ambao tunawapenda sana. Karibuni leo katika sehemu hii ya Antimaro. Kwa majina naitwa Daktari Mugesi Beti Samburu. Hapa ni nyumbani kwetu. Mimi ni mzaliwa wa huku Ntimaru, Gwitembe ni nyumbani. Na mimi ni waziri wa biashara, utalii, viwanda na cooperatives Migori County. Asante sana kwa kututembelea. Na tunashukuru sana, Mungu awabariki. Mvua hii kinyasha inafagia uchafu wote kutoka kuona chairman. Asante sana wabunge wetu wawili, honorable Kitayama na honorable Matias. Tunajua vile mnatupenda na kuchapa kazi. Wacha Mungu atubariki na waheshimiwa wetu kutoka kwa bunge la kaunti. Mungu awabariki wote. Amen. Asante. Naomba kutambua chairman wa kamiti hii, wabunge wetu wote waheshimiwa, wakiwemo mheshimiwa Kitayama na mheshimiwa Matias, pamoja na wabunge wetu wa County Assembly, viongozi wote ambao wamefika hapa, pamoja na wananchi ambao ni wakaaji wa sehemu hii ya Kuria East, hasa hasa Ntimaru Sub County. Bwana asifiwe. Amen. Ngora bamule. Asante. Poleni. Asante. Mimi nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba mimi naitwa Andrew Mwera. Mimi ni Chief Officer wa Lands, Housing, Physical Planning na Urban Development kwa kaunti yetu ya Migori, na mimi ni mkaaji wa hapa. Hapa tu chini kando sehemu inaitwa Itongo. Sasa mimi hasa hasa kwa subject ya leo chairman, nitasema tu kitu kimoja. Nilete salamu za His Excellency the Governor, Mheshimiwa Chirwa yako. Kwamba latest juzi tu tulikuwa kwenye huu uwanja hapa tukimzika, tukifanya ile ambayo inaitwa mambo ya mwisho, speeches za mwisho na maombi ya kumzika mtoto ambaye alikuwa index 1 JSS kwenye hii shule. There was nothing as painful as you can see these women here. Najua watu wote ambao tuko hapa, tukija tukifa, sehemu ambayo tutazikwa inalingana na hii meza, shamba ambayo watu wetu wamelima kutoka miaka hiyo, haifai kuwa ni chanzo ambacho kinawaua. It is so painful, ni ngumu, inauma. I'm telling you kwamba hapa tumeleta ambulance mara mingi kupeleka watu hospitali. Wengine hawezi tibiwa hapa Migori, wanakuwa transferred kwenda kwa sehemu zingine. I'm happy kwamba mmekuja hapa kwa siku ya leo. Wacha ikue kwamba kuja kwenu kutakuwa kupona kwa Mkuria, kwa sehemu hii. Mimi ninajua mheshimiwa, kuna siku hata nimeenda nikamlilia mheshimiwa Matias kwamba sitafadhali uzidi kuongea na hawa watu. Sitafadhali uwaongeleshe wajue kwamba hata Mkuria wa kule Gwitembe, Mkuria wa Ntimaru Sub County analipa taxes hii Kenya. Hata Mkuria juzi wakati tulikuwa imatanga walisema hawataki kuona ballot boxes hapa. Hawataki kuona mtu anatanga tanga hapa itanakuja, because
Ule mtoto usiye aliuliwa kwa ubaya. Yaani alipigwa risasi mkubwa wangu. Mimi nakuelekeza wewe, alipigwa risasi alafu akakatwa katwa 21 times. Mimi nasema kwamba siku ya leo, mimi ninajua kwamba siku ya leo itakuwa chanzo cha kupata suluhisho ya kudumu na milele. And I'm telling you for sure, wakati deputy governor wetu alikuwa hapa Mahanga, huu pumbava tu kwa tunaona. We feel like sisi tuko dunia ingine. Be told the truth. Hapa Kuria tuko na clans ngapi? Ine. Out of the four clans, sisi watu wa hapa hii clan ya hapa juu, tuna feel ni kama tumeachwa tuko kwa inchi yetu sisi wenyewe. Mungu ambaye yuko mbinguni, halali Mungu moja, hata sisi siku moja tutaonekaniwa. Siku ya leo, tunaomba kwamba tupate mwelekeo ambao utakuwa tabithi. Kwa sababu kama ni kulia, tumelia sana. Asante sana bisi. I was a kid. Wa Migori County ambao ni nyanzo ilikuwa wakati huo inaitwa hivi. Wakuria wengine waliingia Tanzania. Wakuria wengine walibaki Transmara. Transmara tuko na location, kuna majibu wako pale na wengine. Ni kwamba tuliendelea ilipofika 1925. Ikawa ni kwamba mipaka ilianza kuwekwa ambao wakati huko ni mkoloni, mipaka ikaanza kuwekwa na wasungu. Lakini hawaja weka fila zibabu. Ilipofika 1939 wakaweka zira. Wakuria wakabaki pale Transmara, Wakuria wakabaki hapa Migori County, na wale walikuwa, hiyo ilikuwa ni utawala wa mkoloni, wale walibaki Tanzania wakabaki hapa. Sasa ina maana kwamba Wakuria tuko mara tatu. Ni kwamba Wakuria hawa ambao tuko hapa hatutambuliki kwamba ni Wakuria ambao tunaonekana kama Wakenya. Wote tumekusanya kwamba hata hatuvai. Lakini pamoja na yote tuliendelea. Ilipofika 1946 mzungu mwenyewe akaweka mpaka ya Wakuria na Masai. Tulikuwa tukisukumana na Masai. Wakati huo kimsingi bado hawaje ingia. Tulikuwa tunaishi na Masai na Wakuria. Hao wote. Wakuria wakawekea mpaka 1946. Tukaendelea. Ilipofika 1951. Wakaandikiwa document ama barua ya kuonyesha ya kwamba hao wakuli wakae hapo na Masai wakae hapo. Ilipofika 1955, mwezi wa kumi, kimsingizi wakaletwa hapa, mzungu akiwa na banda chai kilicho wakaletwa hapa. Lakini hawakuwa wameandikiwa hapa, walikuwa wanaandikiwa sehemu inaitwa Lolong, karibu Narok huko. Lakini sasa wakora wengine wakapinya wakaendea kukaa hapa. Hapo ni 1955 mwezi wa kumi. Sasa ikawa wametutenganisha kati ya wale Masai tulikuwa tunaishi nao, wakawa hapa katikati. Ikawa sasa hapo ilipofika mwezi wa 55 mwezi wa kumi inaenda 56, viti kaanza. Wakaanza vita kuiba ng'ombe nini. Sasa viti kaendelea. Tukaendelea, Kenya ikapata uhuru. Mzee Kenyatta akakaa.
kwa kiti. Vita ile ikawa ni kama inapoa kidogo. Wakaendelea. Kwa upande wa utawala Kenyatta haikuwa na shida sana. Kenyatta alikuwa 1978. Rais mstaafu yule amekuwa wakati huu ni marehemu akachukua hiyo kiti. Sasa hao watu wakatumia huyu rais kwamba ni mtu yao. Wakawa wanatusambulia. Wakaendelea hapo kutusambulia. Kali. Wakatusambulia kufika na 1989 wakachoma michi. Kama michi yote kaugua, wakasukuma wale wakuli walikuwa Transimara, wakawaingiza kwa hao wakuli walikuwa Migori County. Wakataka wasukume hao wakuli walikuwa Migori County, kuingiza wapi? Lakini ikawa ni kwamba hawakuweza kuwasukuma wote waingie huko, wakabaki bali. Hapo ni 1989. Wakaendelea. Baadaye na hii kipati akaingia kwa kiti. Hiyo shida ikaisha. Ikawa na usalama. Wakati huu kijana ya Kenyatta ameingia. Mzee kidogo tu hapo. Sasa ikawa watu wanaendelea vizuri, hata hao majirani wetu tukao tu tunashia pamoja. Sasa wakati huyu anakuja anaingia, na mwelewe ya kwamba tunawapigia kura. Walikuwa wanakuja hapa, wanatafuta chakula, wanalima, na sisi tunalima. Hakuna shida. Ina maana kwamba tuna ujirani. Mlikuwa mnalima aje, mpango ni aje? Mtu unakuja tu unasema hapa ni kwangu. Kulikuwa na mpaka ule ambao nimesacha. Kulikuwa na mpaka hali wanalima wanafika na sisi tunalima tunafika hapo. Haikuwa ni mpaka iko wapi? Iko huko huko. Kidogo je tumsikize mzuri. Muuliza swali mnyamaze ndiye. Very good. Tuna record hata tuko na nini tuna record. Yes. Sasa tukaendelea. Wakati rais huyu ameingia, tumechagua viongozi hata mimi nikiwa mmoja wao katika mstari wa mbele kumchagua Sinkuli. Na kumchagua Olentutu. Mimi natoka Transimara. Kwa sababu kwangu ni Transimara. Lakini ni kwamba wanatugeuka. Mimi nilipiga Transimara. Nitakuwa sasa. Mashangwa. Tukamchagua. Kwenda hapo akatugeuka. Anasema kitu hatutaki. Anaongea anaambia hao nini asikali analete wakale. Analete watu wa kabila lingine. Anasema mkuu ripoti yake isichukuliwe hapo. Hapa kuna posti hapa, nafikiri mumepita hapo. Mkuli hawezi peleka hapo ripoti chukuliwe. Tumekataa. Pamoja, tatambu ya gucha.
anomo kamanya ke muga kono akukora muga kira bana kanongo na gamba bantu bandega na kira kabisa na kira muga kono mbuya gucha data tak sumacha na mbuyu kusuma kwanza ikaonekana kwamba mkuria akipeleka hapo ripoti halitachukuliwa ina maana kwamba hata mimi mwenyewe nimewahi kupeleka hapo ripoti ya kwamba hii miti yote mmepita hapo hiyo mpaka huku ni yangu mimi ndio nilipanda sasa ikaonekana ya kwamba ukienda hapo wanakuuliza unatoka wapi una kitambulisho gani una nini sasa asikari hawa wanaleta roli wanakata miti ambao ni yangu mimi mzee nilipanda huyu mtu analipo mzara hiyo miti nilipanda nilisaidia wanapitisha hapo wanapeleka Tanzania wanaenda kuuza hapo asikari hawa kweli sasa hawa asikari mimi kwangu ni hapo mliteremke mkiingie mimi nasaidia transfer wakatuma askari hao wakakuja kwangu nikiwa na huu umri mwezi wa 4 tarehe 14 wakakuja wakanisambulia nataka niwaonyeshe hiyo ni sasa hii hapa walikuja risasi hapa nakuta kutokea hapa ni Mungu aliniokoa ya kwamba ninatata wasikate miti ikabidi nichinie ni pate ya kusikia nimepata nafuu nikachechemea mpaka kwa DC Rorogoria nikaenda kumwambia DC mimi ninaumia na OCPT. Mbona hao watu ni askari na wanalipo pesa? Serikali inawalipa. Mbona waingie kukata miti yangu? Eh? Wamekata hapo maheka, chuo ya maheka mengine. OCPT akakuja hapo. Kutoka Rorogoria. Wakiwa na DC. Wakakuja wakauliza huyu mzee mnamfahamu? Akasema hatumfahamu sisi. Wakasema miti yake sikato. Wamekata maheka. Nikamwambia mniandikie barua. Basi niende kukilemu hii miti. Wakasema hatuchukui ripoti ya mtu. Sasa ikiwa hiyo ni asikari, asikari gani hao? Unakuta asikari ana bunduki ya chitri. Unakuta raia ako na bunduki. Asikari anakupigia risasi na raia anapiga risasi. Sasa ni nani asikari? Ni raia ama ni huyu? Watu wanatuumiza. Watu wanatuumiza na asikari. Nyinyi mkiwa mawapunjo wetu kabila la wale hata kama ni mkulia asili yetu hapa kama ni mkale asili yetu hapa sababu wakicha hapa mkale hawa ndio walinipiga risasi nikiwa mzee na mnaii kwa sababu ati nimelalamika ati wanapiga mbona wakale wanang'ang'ania samba huko siwapande hiyo miti mimi napanda kwa sababu nichangia kwa sababu hapa hakuna miti. Sasa na Kenya nasema ya kwamba hata moyo alikuwa anatumia ukikata mwacha bando ya mbili. Hiyo mbili tena wana nina gani? Sasa kwenda kumalizia ni kwamba sisi ambao ni wakuri hapa wakati waliweka mkoloni mpaka uliwako kutoka hapa hata mimi ukitaka nipeleke nitawapeleka mpaka hapo nilikuwa nimeisha salio. Ikatoka hapa ikaenda ikaingia huko chini mali tunaita kugitimo ikaingia mpaka ikaenda kuunganisha mto Migori huko ikaelekea kwetu huko chini kwa hivyo inachukua hizi krani ile kuna wale wagumbi wako huko chini kuna Bukira iko hapo kuna Nyabazi kuna hao hapo wakaonekana kwa wakati huo walikuwa wanaitwa Watende hii mambo ya kuria iliruti kucha wakati Mwisoli anaingia ndio akataka ichukuliwe hivyo lakini walikuwa wanaita nyuma huko Watende. Hiyo sambi ilikuwa inaonekana ni ya Watende. Sasa wakati ilipokuwa inaendelea hao ndugu zetu wakaruti kusema ati samba ni yao. Sasa hatujui vile ilikuwa yao na iliendelea hata tena serikali yenyewe makomishona kama nyinyi wafunge na wengine mtajua zaidi. Mbona wakatamuka samba ni ya wakulia? Mbona haikuwa hapo? Sasa ukisema unaingia hapo, wanaleta askari wengine wa chizi hapo.
Ukitaka kwenda hata choo pengine unajua hapa za shule. Unajua unaenda wapi? Futu. Hapa sio kwenu. Unakuta mtu wako na bunduki hapo kwa askari nyuma. Ukimuuliza na huyu mtu si ni raia, anasema ati yako kwa. Kwani mkuli yeye hana kwake. Mimi yangu wabunge wetu, mimi nawaomba. Mimi ni mzee, uone vile nimepasuliwa tumbo. Che, mtanisaidiaje? Tena nitaenda, mimi naishi hapo. Usiku hata niogope kulala hapo, nakuja kulala hapo ndani ndani. Asante wabunge wetu kwa mkutano wa siku ya leo. Kwa majina naitwa Peter Mwita Wantahe, mkaaji wa sehemu hii. Sauti wao ndio wameweka kikao chini sana. Kwa sababu wabunge wetu wamekuja ili kwamba waweze kusikiliza shida zetu pamoja na hoja zetu kwa siku ya leo, tunawashukuru. Asante kwa sababu pia baada ya kuwa kwamba mmekuja mmejua kwamba ardhi ndio ambayo inasumbua. Hiyo ardhi ni kwamba sisi Wakuria, kama vile mtangulizi wetu amesema, ni kwamba tumekuwa tukiishi katika hiyo sehemu miaka nyingi, tangu hata wazee hao kusaliwa na sisi kusaliwa mpaka wakati huu. Hawaishi kwamba ingekuwa kwamba hata sijui tunawaelezea kwa lugha yetu ya Kikuria, sijui mungesikiaje, lakini waje tutuseme Kiswahili kwa sababu ndio kila mtu aweze kuijua. Moja ile ambayo nataka niwaambie ni kwamba ukiona hawa wamama ambao wameketi hapa mpaka kuanzia asubuhi mpaka wakati huu, sio kwamba wamekosa mahali ama kitu ya kufanya. Wengi hata walikuwa wameenda makanisani lakini wakatoroka wakaja hapa. Tumekaa hapa kuanzia asubuhi tukiwangoja. Maana kitu tunachohitaji ni kwamba je, tunaweza kutolewa katika lindikisi hili ambalo linatusumbua, watu kuuliwa na kufukuzwa kwenye mashamba yao. Hiyo ni moja. Ya pili, hao watu ambao unaona hapa sivi Kitayama pamoja na Maisuri na Kitayama pamoja na Rubi. Naomba kwamba muelewe kwamba sisi ni Wakuria. Na tunajua kawaida Wakuria tunapokuwa tuko mahali, kama mtu ako na deni yako ama ako na nini, unapoenda kwake unaenda kumudai, ukienda na kamba sijui Rubi pamoja na Kitayama mnaweza mkaniambia nini, ukienda na kamba huyu mtu si anakupatia hiyo kitu. Sasa hawa mama leo sijui mtawafanya aje, kwa sababu hapa hii wakisimama kila mtu ako na mfuko, alikuwa anajua kwamba anakuja kupewa chakula. Matuni ndio maana nimeona hapa tuko na Masai, nimeona mtu kutoka Marisabi, tumiwa Kiambu, hao ni mahali ambapo tumetembea, najua hata wao wana mila zao, lakini nimewaambia kitu kweli kabisa, kwa sababu usinifundishe kuongea maana ni ripoti na peana. Asante. Sasa shamba hilo ambalo tumesema, mashamba hayo, waje niwaambie kitu moja ambacho mtaenda nayo kwa bunge. Ndio maana wakati mwingine Wakuria walikuwa wanasema kwamba tunataka Kindiki, tunataka Kindiki. Nini tulikuwa tunataka Kindiki aje tumwambie? Tulikuwa tunataka kumwambia kwamba au wenzetu wa Kipsigis tulikuwa tunakaa na wao vizuri, lakini wale watu ambao ni maafisa wa serikali, wale ambao ni maaskari, wale ambao wamekuja hao ni asu ama ni jeshu ama ni polisi, wao ndio waliokuja wakaona kwamba kuna mwanya hata wao wanaweza wakaingia wakalima. Ni ukweli ama ni uongo? Walipokuwa wameingia hata wao wanataka kulima, wa Kipsigis wakawa wanawaambia kwamba fukuza hao watu, wakitoka tutawapewa mashamba mtalima. Ni ukweli ama uongo? Ndio ikalete hiyo maneno yakawa mabaya, lakini hatukuwa na ubaya na Kipsigis, maana ni mandugu zetu, tunaishi na wao, wanakuja mpaka hapa Gwitembe, hata mafuta wanakuja kunywa hapa Gwitembe. Hakuna kitu ambacho tulikuwa tumekosania na wao, isipokuwa ni huyu muingilio. Baadaye wanarudi wanasema kwamba Wakuria tunataka mrudi muende Nyanza. Wakisema kwamba turudi twende Nyanza, ndio maana unasikia wamesema kwamba hatuwezi peleka ripoti hapo kwa police post ambayo iko hapo, maana tukipeleka wanasema kwamba wewe umetoka Nyanza.
pereka Ntimaru kwa sababu Ntimaru ndio iko next ya police station ambayo tuko nayo. Sasa wakisema kwamba tupeleke Ntimaru ina maana kwamba hawataki tufanye lolote katika Transmara. Ndio maana leo tunasema kwamba leo mmekuja muweze kutunusuru kwamba hata sisi tuende sehemu hiyo kama ni kuripoti au ukiwa na chambo lolote usaidiwe ukiwa Transmara. Ya mwisho mimi sitakuwa na mambo mengi. Ya mwisho ambaye nataka niwaambie ni kwamba taka katika uchunguzi wenu najua kwamba labda hata nyinyi mmekaa sana katika kwa mambo haya ya serikali, nataka kweli mchunguze hiyo ambayo huyu mzee amesema kwamba wakati wa Kenyatta hatukuwa na vita, wakati wa Moi tukawa na vita, wakati wa Uhuru hatukuwa na vita. Na kumbuka vizuri kabisa siku moja mheshimiwa William Ruto alikuja kuna shule inaitwa Kuyo Secondary School. Alipofika pale walikuwa wakifanya kampeni. Siku hiyo tu waliingia ng'ombe zilikuwa zimeibiwa. Mimi nikiwa nikishuhudia nikiwa nikiona na macho yangu, aliita mtu ambaye tulikuwa tunaita Nyamahoro. Akamwambia kwamba naomba huu upusi ukome. Alisema hivyo ama kusema watu wakuni. Akasema akamaliza akaenda. Tulikaa hiyo miaka yote ambayo ya mheshimiwa William Ruto akiwa na Uhuru hatukupata chochote ambacho kilitusumbua. Lakini baada ya kuwa kwamba amemaliza, leo hii nataka niwaambie kwamba wabunge, nataka mtuambie kweli hao hata wasiri wa usalama hajasikia mambo ya Kuria tuyaona akiangazia hata siku moja ama wamenyamaza tu kwamba wacha wenyewe tufanye. Ikiwa ni wenyewe tutafanya, tunaomba kwamba wabunge wetu nyinyi leo ndio mtatuambia. Na ya mwisho ninayowaambia ni kwamba hii ni chambo kugumu kabisa kuja kufanya kitu kama ya tuseme kwamba mmekuja kwa sababu ya mapigano. Hiyo kwa sababu ya mapigano. Ina maana kwamba leo mnaweza mkatupatia tunaweza tukao wote na mibaraka pamoja na nyinyi wabunge ama tunaweza tukawa na laana na nyinyi wabunge moja kwa moja sana. Ni wetu na wenyeji na wasalimu kwa jina la Yesu. Mjambo. Mimi sitaongea kwa kirefu maana mzee mwenzangu na huyu pasta karibu amemaliza. Hiyo 1989 nilikuwa mtawala hapa. Mimi ndiye founder chief of Burigi location ambayo sasa ni location 3. Sasa ni Gwitembe, Burigi East na Siabwe. Yes. Hayo mambo yote huyu mzee amezungumza ni ya ukweli. Mambo yangu, jambo langu tu ni moja. Ndugu mwenyekiti. Ndugu mwenyekiti. Nikikuona mbele ya hawa nakumbuka mambo ya Kofi Kanani. Kofi Anani. Nikikumbuka mambo ya Kofi Anani ni kwamba leo vita yetu usalama wetu umepatikana baada wewe kukaa mbele yetu na kukuona. Jambo la pili. Yeye sasa mmeambia mambo ya shamba hilo. Tumeishi hapo miaka zaidi ya 500. Mimi nasema uongo ama ukweli? Mambo ya kusema kwamba mwaka 54 wenzetu wakaletwa hapa kama vile huyu mzee ameeleza, alafu wametuchokoza mpaka dakika hii hatukubaliani. Tafadhali sana. Nina document hapa ambayo ina kila kitu. Kutoka mwanzo wa hilo shamba mpaka mahali tumefikia. Amani tuliipata 2006 nikiwa mwenyekiti mahali inaitwa Hotspot. Hayo ni Masai, Wakale, wenzetu kutoka huko chini ya basi na hapa sisi Werege. Nikawa mwenyekiti mpaka dakika hii. Vita tulimaliza 2022 juzi tu. Vita wakaleta kwa sababu ya hilo shamba. Na mambo ya hilo shamba yako yote yako hapa ndani. Tafadhali naomba kwamba
nikupatia hii karatasi, maandishi yetu na kila complaint iko hapa ndani, uende ukae chini pale na timu yako muisome kabla ya kukupatia kaguli yako. Kaguli. Sasa mpechukia kukumurani. Asante sana. Wabunge wetu waheshimiwa. Wabunge wa eneo hili, Mheshimiwa Petayama. Mheshimiwa Mathias Robi na wabunge wengine. Document hii ina sehemu nyingi sana. Lakini kama mlivyoomba ya kwamba some of the presentations inside here already captured. Nisirubie historia because the history is now put in good details inside here. We have also attached relevant supporting documents, as happened in some of these documents at the back. We are also expounding on some of the boundaries that you had this old man explain in the experience of this age. But then, muniruhusu sasa, nilete kwa kifupi tu, kile ambacho mioyo ya hawa wakaaji ambayo wameteseka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kile kinachoonekana kana kwamba wanakosa yule ambaye anawasikiza na yule ambaye anaweza kusukuma mambo yao jinsi ipasavyo wakiwa kama Wakenya, jinsi Wakenya wengine walivyo. Ningeomba pia msinipimie muda sana kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tusipoyasema hapa basi mkutano utakuwa na maana. Asante. Nitaguzia sehemu mbili tu ya hii document kisha baadaye nitaketi. Kuna page hapa, that is page 10 of 13, ambayo tumeiandika kama complaint. Mutaniruhusu nisome kwa kizungu, kwa sababu imeandikwa kwa kizungu, just for emphasis purposes. We know you're going to read this document, but allow us have the details here. Complaints zetu tumeziweka kwa groups ine. The first group, as it's written, the ongoing conflict and neglect. Ya kwamba tatizo liko hapa, lakini tumepuziwa tu kana kwamba halionekani ya kwamba ni tatizo. The tendency to Kuria community has endured violent clashes, resulting in loss of life, destruction of property, and grave harm to individuals. Ya kwamba sisi kama jamii ya Tende ama Wakuria, kumekuwa na vita hapa tunapigwa sana. Vita hii imefanya tumepoteza wenzetu, mali yetu imeharibiwa, na kuna wenzetu wako na alama mwilini mwao na wanaishi kwa jinsi ambao hawaku wamezaliwa hivyo. Hata kuna mzee mmoja ameonyesha vitu fulani hapa ambavyo kwa ukweli wa Mungu na umri wa ule mzee, binadamu hafai kutendewa hivyo kwa nchi yake ambayo amezaliwa na analipa ushuru. The national government has failed to intervene and the situation remains dire.
ya kwamba serikali kuu imechelewa kuja kuona swala hili. Ingelikuja labda mapema kidogo ya leo, labda hata huyu mzee asingefanywa madhara kama haya. Ingelikuja mapema kidogo kuliko leo, mtoto wa Kipsea, mtihani uliomalizika juzi wa serikali, index 1 wa Gwitembe Primary School, angelifanya mtihani wake na saa hii angekuwa na ngoja kama watoto wengine kupokea matokeo. Labda kwa hiyo pia niongezee, kwa sababu bunge lote liko hapa, hii shule pamoja na zingine, kuna Kohero, kuna Kuiho, zile shule ambazo siabai, kwa hii shule peke yake kuna watoto 40, statistics mnaweza mkapewa na Wizara ya Elimu, ambao hawakufanya mtihani wa Kipsea grade 6 kama wa Kenya wengine. Mtatufikiria kwa hilo, na mnajua jinsi CBC livyo, sijui watoto itabidi warudi class 3, but hiyo ni baadhi ya zile impact za karibu tu ambazo tumezipitia kwa sababu ya vita na serikali kuchelewa kuja eneo hili. Jambo la pili kwa yale malalamishi yetu, mismanagement of security forces. Yani vyombo vya usalama vimeletwa eneo hili, lakini badala ya kutupa usalama, tena wamekuwa mstari wa mbele kuwa wahalifu. The government has stationed the GSU, General Service Unit, in the middle of Kuria Farms instead of at the disputed boundary. This has created a perception of bias, further heightening tensions and contributing to the increased violence. Ya kwamba kambi ya GSU wakati imeletwa imekuja ikaekwa katikati ya shamba la Mkuria. Wakati kuna pande mbili zinazozana, ile ambayo inaitwa common sense ina dictate ya kwamba huyu anapigana na huyu, wacha nisimame katikati nimzuie huyu na vile vile nimzuie yupi. Lakini ukija usimame kwa huyu ndani, sasa yeye ndio unazuia yule hajazuiwa, anamchapa huyu, na hiyo ndio ambayo inatumizwa. Mtoto kama huyu wa class 6, niseme tu ni explain kidogo, tungelikuwa tuna uhuru wa kufika kwa hiyo police camp, labda hata tungemuona huyu adui, lakini hatuna ruhusa ya kufika kule. Ukionekana unaambiwa rudi Nyanza. Mtoto huyo akaenda kukata nepia mita 100 kutoka kwa shule, wale wahalifu wakapita kwao, polisi wakaja, mtoto akashikwa, akajaribu kukimbia, akapigwa risasi, alafu akavurutwa kutoka eneo hilo, akaenda akafanyiwa mambo mengi sana, mtoto mdogo. Sasa mismanagement of security forces, tunasema hiyo GSU camp imeleta hali, imechochea ile hali ya sisi kuonekana ni kama sisi tunafinyiliwa. You know, sometimes tukiwa na uchache wetu, tukiwa mwisho wa mpaka wa Tanzania, wakiwa hata ni wengi, basi na tuseme labda politically they empower, wakati mwingine haifai kufanyiwa hivyo kwa mtu ambaye ni mnyonge. Jambo la tatu, possession of illegal firearms. Ya kwamba hao jirani zetu ambao tunazozana nao wana bunduki ambazo si rasmi, na ikiwa ni rasmi basi zinatumika kwa uhalifu. Ya kwamba majeraha yetu yote, including yule mzee ambaye amekuwa hapa, watu wetu wote ambao tumezika, kabla achinjwe anakuwa na jeraha la nini? Mtoto kama huyu ambaye serikali waliona alipigwa risasi, wakati hatujui kile ambacho kinaendelea in terms of investigations, then inatupa ile feeling ya kwamba wameruhusiwa kutumia silaha hatari na haramu dhidi yetu, na nisiseme ama niseme ya kwamba ni kama wako na mibaraka ya serikali ambayo inafaa kutuchunga. Hiyo imeelezewa hapa, sitarudia. Mwisho, incitement by local leaders. Viongozi wa kule, tuna picha, tuna videos, mtatupa, I don't know, some website ama ni tutume some of those clips.
ambapo viongozi wengine wamechaguliwa na wananchi, wengine viongozi tu wa tabaka mbalimbali kwenye jamii, wanasimama mbele peupe mchana wanatangaza ya kwamba nafasi ya Mkuria ni Tanzania. Na wanatangaza ya kwamba tutawacharaza na tuwarudishe wote na waelekee kule mchana. We have reports, we have videos, we have evidence, na tumeomba tupewe website ama some forum where we can deposit these videos so that they form some repository, you can get some reference to such activity. So we are saying hawa watu wakiwa wanafanya hivyo, mtu akisema leo ya kwamba Wakuria tutawacharaza na tuwarudishe Tanzania, alafu kesho mtoto wa darasa la sita anauawa, itakuwa ni ngumu wewe kutueleza ya kwamba hiyo haijapangwa na ikapewa ruhusa kutendeka hivyo. So tafadhali viongozi hawa washughulikiwe kulingana na mujibu, kwa sababu eneo hii imekuwa kidonda ndugu kila wakati, shida hii. Historia mzee amesoma hapa from the history, kwa hiyo kitabu ilianza enzi mpaka za mkoloni. Ni kurudisha nyuma, we reoccupy. Rudisha nyuma, we reoccupy. Rudisha nyuma, we reoccupy. Na wakati mwingine hata mtu akijaribu kututetea inaonekana ni kama anakosea sana. Sasa tunasema serikali should declare area C as a hardship zone. Hardship zone ina maana yake ya kwamba hilo ni eneo teule ambalo linafaa kupewa mtazamo wa kiteule, ikiwa naongea lugha nzuri, special attention to area C as a hardship zone. Na hiyo hardship, mimi ni mwalimu, nilikuwa nimesahau kujitambulisha, shule kama ya Gwitembe na hii eneo ya Ntimaru kiujumla, jirani zetu hapa Kuria East, Kuria East wanakula kitu inaitwa hardship allowance kwa mshahara. Sasa ikiwa unapeana hardship allowance Kuria East, tunashare mpaka moja, na matatizo yetu mengi pia ni matatizo yao. Transmara upande ule wanakula hardship allowance. Tarime Tanzania pande hii pia, that is a hardship zone, iko na hardship allowance. Ni nini sisi hapa katikati inafanya tunakosa kitu inaitwa hardship allowance? Shule kama hii walimu hawajawahi kaa hapo, wakikaa kidogo wameenda. Uwezi fundisha wewe si Mkuria, umetoka sehemu ambayo risasi hazilii, uje utulie kwa shule ambayo risasi zinalia mara kwa mara, utaweza kweli? Sasa akiandikwa tu zikilia siku mbili anaomba anaenda, akiandikwa tu siku mbili anaomba anaenda. And you see the government through the Teachers Service Commission will always put the security of a teacher first, ataondolewa. So declare this as a hardship area, show special attention, hata walimu walipo hardship allowance. Namalizia namba nane. Hii ilikuwa imeongo lakini tarudia. Unajua Kuria tukio kama jamii ya Mbantu, ukimwona kwa sura unaweza fikiria ni mtu ambaye ameridhika. Hii ni sura ya Bantu. Wabantu ni watu ambao wanakuwa na mwili minene weupe, lakini njaa ambayo hao watu wako nayo kwa sababu hatujalima, hatujavuna. Ukimwangalia mheshimiwa Mathias jinsi alivyo, ukimwangalia mashavu round, hiyo ndio ile sura alikuwa anakuambia. Anaweza akawa na njaa lakini usijue. Sasa kwa sababu hatujalima, hatujavuna, tumehangaika sana, tunaomba ya kwamba nyinyi kama iko miti, as a matter of urgency, hata ikiwezekana leo tuletewe chakula ya msaada. Amina. Chakula ya msaada. Mwisho hayo mambo yote, ili mtoke eneo hili na kuwe na amani, tumia nguvu zenu kama bunge, kwa sababu bunge ni bunge. Bunge nguvu zao ni mingi. Bunge hata waligeuza mambo fulani juzi kizalika na yakawa. Amkuiona hayo? Hawa tu hawa walibadilisha jambo na likawa. Waliona kuna mali imelegea kidogo, wakarekebisha wao kwa wao, na ilifanyika ama haikufanyika? Sasa tunaomba hivi sehemu kumalizia, as a matter of urgency for immediate peace restoration, tunaomba ya kwamba kabla huu mgogoro wa sasa hivi
kuanza kuna vile ambavyo jamii ilikuwa imekaa. Sijasema ilikuwa imekaa kwa haki, lakini ilikuwa imekaa kwa amani. Hiyo status quo ikuwe maintained. Yule ambaye alikuwa analima kwa shamba fulani mpaka eneo fulani aruhusiwe kufanya shughuli yake bila tatizo. Wakati hao yakiendelea, hili swala kubwa sasa la implementation ya ile neno ambalo National Land Commission alikuwa amesema ya kwamba sisi tukae sehemu hiyo, likija sasa hii ifanyike immediately, alafu ile ifuatie, alafu hii donda sugu inatusumbua hapa itaisha milele. Amina. Kidogo tu kwa ndio umalize. Asante. What was the resolution or what was the opinion of the battle? If you read it, I'm just making a second. Do you have it? You can read. I'm reading. But I could be long, maybe. Iko hapa Kenya Gazette, anasema nisome jinsi ilivyoandikwa. Hii ilikuwa case NLC/HLI/019 of 2017. Ilikuwa Tende Community Welfare Association akiwa claimant and the Chief Land Registrar, Director of Land Education and Settlement and the County Commissioner and Narok wakiwa kama respondents. Inasemekana if the claim is allowed. Details of the claim labda zinikotini. The commission recommends restitutions of the claimants tend the community to area C with integration of the current land occupants. Alafu inasema the chief land registrar and director of land adjudication to cancel all title deeds from the two adjudication sections and the land settlement to accommodate all the communities. Amen. Sijui kama nikitafsiri nitaharibu, lakini inasema ya kwamba walisema imetosha, sivyo? Asante. Asante. Mimi ningeomba tu nishukuru kwa sababu nimemaliza langu. Nimemaliza na wabunge nilie kama mkuria kabla niketi. Dakika moja tu ya kwamba kuna kitu kwa Kiswahili inaitwa upweke. Upweke ni ile hali ambayo unahisi ni kama una baba, ni kama una mama. Unajua wakati mwingine mtoto mdogo akifinywa kidogo anasema nitaambia nani? Lakini ukifinywa na mama hayuko, unalia. Si unalia tu inaisha. Sisi tumelia miaka mingi, lakini leo ni kama tumeona mama na baba hapa, si ndio? Si tumeona mama na baba? Mbunge wangu Kitayama, ni kushukuru. Mimi nimeona na tumeona bungeni ukiongea swala hili la ardhi na ukiongea na ule uchungu wa mkuria. Tuliona hiyo. Ndugu Matias, mkuria ni mtu akiongea. Niliona akiongea akajaribu kuonywa na watu fulani. Ongea, sisi tuko nyuma yako. Hii swala hii ni yetu sisi wote. Na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Amina sana. Waito vya moyere. Moyere kweli. Bas. Mheshimiwa Kitayama, wewe ni mbunge wetu na Mheshimiwa Matias, nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Nimeleta hii kamati hapa. Isipokuwa tu kuna maswali mimi ningependa niwapatie Mheshimiwa ya jamii sasa. Now that tume present petition yetu kama wananchi. Lakini na kwa maswali ambayo nataka nyinyi muende muulize tena bunge, ama nyinyi kama kamati muwaite wale viongozi ambao wanahusiana na hii, muwaulize wao. Swali la kwanza, katiba kifungu 63 cha katiba ya Kenya inasema shamba la jamii lisigawanywe, lisipeane titles. Shamba la jamii, Article 63 of the Constitution of Kenya. Unajua hii shamba tunaongelea, hii getura hii ni shamba ya jamii ya Wakuria. Tender grazing scheme. Swali ile tunataka muulize hawa watu, na muite Chief Registrar of Lands National. Ajibu swali kwamba ni kwa nini hizo titles zinapeanwa kinyume na katiba? Anatumia sheria gani kupeana titles kwa hilo shamba ambalo linatulia watu? Huyu mtu aitwe, kwa sababu commission ilisema
hizo titles zikuwe cancel ni mheshimiwa. Nipe nafasi. Naelewa. Swali ninauliza. Mboli faulu. Sisi tumesema kwa pamoja. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana. Hiyo viti yenye mtataka hiyo kwenda hapo mbele hata ikiwa kubwa zaidi muendelee kupata. Chairman, finally wewe fuatilie hili jambo. Ukitatua hili kama hujamaliza kuzaa muendelee kuzaa zaidi. Hawa watoto wenye utazaa wakuwa viongozi wakubwa hata kushinda wewe. Asante sana. Na wapate nawe na bahati kama watenda. Niambia kuna hospitali ana gari. Ana gari. Tuko na kitayama. Huyu jamaa amenisumbua kila wakati. Wacha tutaenda kwa niaba ya hawa wabunge pia. Kuna budget tunangojea mwezi wa pili tutaenda kutafutia gari hospitali na DCC wenu hapa. Sio ni sawa. Lakini stima asubuhi tutatuma watu wa kuja. Na station police station. Tuta huyu wewe toa milioni 5 mtoe 5. Sio kuna pesa zaidi hapa. Sawa. Huyu anatoa milioni 5, mimi nitoe 5 tujenge police station. Majina naitwa Mburu Kahangara, mbunge kutoka mbunge ya Lari. Lari iko katika kaunti ya Kiambu. Na mimi ni mojawapo wa wanachama ama wabunge walio katika kamati ya usalama wa nchi. Nafurahi kufika hapa siku ya leo. Na kazi yetu kama wabunge katika zile kazi tatu kubwa, moja ambao ni ya uwakilishi, kwamba wabunge wenu wameweza kuja bunge, wamelilia, na sisi tukatumwa hapa kama bunge la kitaifa kuja tuweze kusikiza wananchi. Namna hiyo? Na niwahakikishie kwamba kwa sababu tumewasikiza wenzetu kutoka upande ule, sisi tutaweza kuketi, mtaona ripoti yenu itaweza kufika katika bunge lenyewe, wananchi wabunge wote wataweza kujadili na tutapata suluhisho la kudumu katika sehemu hii. Sasa Mungu awabariki, asanteni sana. Amina. Balozi Sigei, huyu ni mzee wetu wa heshima kabisa. Amujambo. God is good all the time. Nataka kusema maneno matatu. La kwanza, tuko chini ya mheshimiwa huyu kama chairman wetu. Mambo yenu yatafika bunge. Jambo la pili, ningependa kumshukuru mjumbe wenu. Amekuwa kwa kamati yetu mara tatu akiwatetea. Mara tano. Na akitetea, akiwatetea, anawatetea kama hivi mtendo. Mkali. Nataka kushukuru yeye mheshimiwa. Na mchunge yeye, si ndio? Mgeni, eh? La tatu, nataka niseme ya kwamba tungependa chama wale ambao wamefanya uhalifu kuua mtoto, kujeruhi mwingine, kuiba mali, kuharibu mali, aingizwe ndani. Mimi nawaambia tukitoa mhalifu kutoka kwa mwananchi, kama ni mtu ya pande hii, weka ndani. Kama ni mtu ya pande ile, weka ndani. Mtakaa kwa amani. Mambo yenu mengine ambayo tumezungumza hapa, mimi nimesikia. Lakini mzee ambaye ameongea kabisa, yule mzee. Mimi karibu nitoe machozi. Pongezi sana mzee. Mama, kwa haki, pole sana kwa ile ulipigwa. Mimi nimeshukuru huyu mzee na ameongea kabisa na yule mwalimu. Mheshimiwa Kitayama, asante sana. You are a great man. Mheshimiwa Matias, nyinyi ni watu wetu. Tupiganie hawa watu
wapate haki yao. Asante sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Ambassador Francis Gay, mjumbe kutoka Sotik, Bomet. And a veteran, huyu ni mtu wetu heshima kabisa. Asante sana. Asante chairman. Pamoja na Ngora. Mbuya Mori. Bas. Ndatuna, wacha ni chukue na fasi hii, chema ni kwanza santi sana. Mimi nataka nipongeze sana hawa jumbe kwa kupata na fasi hii kufika hapa. Chema nipe dakika mbili. Unajua hawa watu, moja na nusu. Aleza kuna ili mkutano ngini? Hawa watu wetu, chema nataka ni kuambia wameteseka sana. Na kwa sababu ya hiyo kuteseka, mimi tukiwa na kitayama, tumechukua majukumu. Na najua tuliongea na rais. Tukoongea hata na naibu rais akangikanepo. Hano tokarusi yeyo ho. Tukiri. Ikina keno tukiri. Rais ya rante ebiga tayamu itavera ni andaya hapa kuriambe itavire basuka tre hake. Para basuka tre hake pano hake. So kisere karebe ni roba reende mo. Poonsu chihake erufa ishirini chino. Tutuena ne. Abanto poonsu tomenya ne. Kale faida ino nehe. Bato kino alebe mchikiara kukwe. Bali sana na hapa. Ya kwanza, nashukuru sana mbunge wenu. Mbunge wenu ndio ametuita hapa leo. Kulingana na ile shida ambaye amekumbana naye katika constituency yake. Tunashukuru sana mheshimiwa Kitayama. Na mume teua mbunge mshupavu ambaye anawakilisha nyinyi vilivyo. Jambo la kwanza, jambo ile imetuleta hapa. Tunajua iko shida ya ardhi ambaye ni land, lakini ya pili ni maneno ya insecurity. Tumesikiza vizuri. Na serikali lazima ilinde wananchi wake na mali yao. Kwa hivyo hatutaki tutafsiriwe, tumewasikia vizuri. Jambo la pili ambaye ni ya muhimu kabisa. Kenya ni nchi moja. Kenya sio nchi mbili, sio tatu. Hakuna nchi ya Wakuria, wa Kipsigis ama wa Masai. Kenya ni nchi moja. Kwa hivyo yetu kama bunge ni kuhakikisha ya kuwa kila mwananchi ya Kenya anahudumiwa vilivyo bila kubaguliwa kwa sera yote, especially kwa upande ya kabila. Ya tatu, unajua kwa nini mnachagua viongozi? Ili wawakilishe nyinyi. Na kama jambo inakusumbua,
usichukue sheria kwa mkononi mwako. Ni makosa kabisa. Tukiwa upande ile, tuliambiwa iko watu 18 ya upande hii ambaye wanasumbua watu. Na tunataka kujua kutoka upande hiyo ni watu gani wanasumbua watu, ili sheria ichukue mkondo wake. Nobody is above the law, and anybody who is breaking the law must be brought to court, and they must have their day in court. Ya mwisho, nashukuru sana nyinyi akina mama. Sisi ni kama wageni. Tulipokuja mvua ilikuwa inanyesha. Mimi nikafikiria majina, naitwa Jenny, ni mkaaji wa Gwitembe. Lakini sisi hapa hatuna amani kwa sababu ndugu zetu wa Kare wametupea shida sana, na wenye wanawapea hizo nguvu ni maaskari, kwa sababu maaskari wakiwa sehemu huwa hao ni watu huwa wanatusaidia, lakini imeonekana kuwa Wakare ndio wanarindwa kuliko sisi Wakuria. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Gwitembe nauliza kama ni ukweli kabisa, kama sisi ni Wakenya na Wakare, mimi najua ni Wakenya, lakini sasa kwa nini sisi Wakuria wa Gwitembe tupakuriwe? Hata hivyo jinsi tunavyopakuriwa, hawataki tuende kwenye mashamba yetu. Nayo mashamba ni yenye tulisaliwa tukakuta hata mababa zetu wa kilima. Juzi tu mtoto wa CPC wa June aliuawa, alikuwa index number 1. Huyo mtoto ndio tulikuwa tunatarajia kesho na kesho kutwa, wakati sisi hatupo, awe mwenye atakuwa atatusaidia. Hata labda angekuwa rais, angepata kiti ambacho kingetusaidia hapa Kuriani. Lakini kwa sababu hiyo, huyo mtoto alikuwa serikali wa kesho. Lakini sasa huyo mtoto aliuawa kinyama, lakini hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na serikali. Huyo mtoto ni serikali, ni mtoto wa shule. Kwa nini hakuchukuliwa hatua mpaka sasa hivi? Alafu tukikaa tu hata mkutano, tukitana mkutano, tuongee tusikie ni nini kitatusaidia, ama maaskari wakuja watusaidie. Maaskari wanakuja wanatuambia hiki ni kitu kidogo kimeuawa hapa. Kwani ni kitu gani kilicho kikubwa ambacho itakazofanywa ndio wananchi wajue, ama serikali ijue hicho ndicho kitu kikubwa? Sisi tunaomba serikali ya Kenya, sisi tukiwa wa Kenya, sisi tukiwa wakaaji wa Gwitembe, na tunajifunia kuwa sisi ni wa Kenya arisi, tujue kama hakuna atutendewi chochote huku, tuambiwe. Kwa sababu gani mimi nashika kipande nikijua mimi ni Mkenya? Kura ikija, watu wakitaka kura wanakuja wanatuomba kura vizuri, eti kesho na kesho kutu watatusaidia. Tena ndiyo inakitokezea atusaidiwe kitu chochote. Tafadhali serikali ya Kenya, mimi nikiwa mama ninalilia serikali ya Kenya itusaidie, wasiwe tu sisi ni wanyonge atusaidiwi. Na chanzo na kini ni hayo mashamba tu ndio tunafanya tulimi hapo. Hiyo mashamba ninatakiwa tukure wote, Wakuria wakule upande wao na Wakare wakule mahali wanafikia. Samani kuna watu wa samani waliweka, wakina mababu, kuna sehemu waliweka. Lakini hao Wakare wametoa hayo mkatapa, wameweka kando. Sisi tunaomba hiyo mkatapa ulikuwa tangia samani ukuwepo, kwa sababu hatuna mahali tunakula pira chakula. Hata huyo serikali mwenye anatufukuza hapo, juzi nilienda hapo shambani kulima, kufika hapo mkara anafika, wewe mama toka shamba. Saa hiyo askari anasema wewe mama toka, na saa hiyo mama wa Mkare anaendelea kulima. Mimi mama wa Mkuria silimi, nitaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutapeleka watoto wapi? Tunaomba serikali ya Kenya itusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Hatuna mambo mengine, itusaidie turudi kwa mashamba yetu. Rengo letu tukiwa kama Wakuria, nikiwa kama mama wa Mkuria, rengo rangu ni kurudi kwa shamba rangu, nifanye kazi yangu jinsi nilikuwa nalima mashamba yetu. Niombi tu, sio amri, turudi kwa shamba letu. Mkaaji wa Gwitembe, nashangaa sana napoona watoto wadogo wanamwaga damu. Nashangaa kama hii Kenya ilikuwa ya kumwaga damu. Mara mingi mimi nilipoolewa, sisi wanawake ni watu kuja. Tukuja tukapata mababu na tunaonyeshwa hapo ndipo tunalima. Lakini mara tunapoelekea hapo tunaambiwa mama toka, askari ni mwana Kenya.
na mkale ni mwana Kenya, lakini wao wako unyo kwa unyo, wao hawachapwi, but sisi tunaambiwa mama toka. Mimi ninashangaa, mara mingi mimi huwa na watoto hapa Gwitembe. Ukiuliza watoto kwa nini umelala, wanasema njaa. Ni kwa sababu hawakula, kwa sababu chakula kilishafunwa kikamalizwa, na mashamba ilikuwa ya wakulia ndio walilima. Basi kama wanatumia uhaki, si wafune yao na sisi tufune yetu. Pia kama wanatumia uhaki, si walinde usalama wa wananchi. Mimi ninashangaa, sisi kama wamama ndio tunaumia na watoto. Watoto wanabaki mayatima, wamama tunabaki na watoto tukiangaika, kwa sababu wasee wengi wameuliwa, wasee wengine wametoroka kwa sababu ya vita. Sisi tunabaki na vita, chanzo ni mashamba. Sisi tunabaki tukilia na watoto, watoto wenye pia tumeachwa nao, pia wao wanauliwa. Mimi nashangaa, mimi kama mwananchi, kula ikifika nitaambiwa nishike line ama niende ni fort. Sita fort. Kama wanataka ni fort, wanitendee haki. Mimi ni Mkenya kama Wakenya wengine, na sisi wamama ni Wakenya kama Wakenya wengine, na watoto ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mimi nasikia machungu. Mama unaambiwa sukuma, unasukuma, lakini mtoto anapokuwa mkubwa unasubiri labda kesho ama kesho kutwa anaweza akachukuliwa na wenzetu wakale. Juu hawana sasa ni mtoto, hawana sasa ni mama. Wanachukua kwa sababu ya ardhi. Wanasema ardhi ni yao. Kama ni yao, si huo wako na maaskari. Mimi ninaomba Kenya yetu, mheshimiwa mwenye anashiriki na haya mashamba, atuambie kama sisi sio wa Kenya, basi tuwe maskwota. Kama sisi ni maskwota, atuambie uskwota wetu utakaa wapi. Kama ni Tanzania turudishwe, kama ni Uganda tupelekwe. Lakini mimi nalia sana na nasikia uchungu, kwa sababu wanapopigana sisi wa mama na watoto ndio tunabaki tukihangaika. Watoto wengine wamekuwa drop out kwa sababu hawakushiba, watoto hawakula. Ukiuliza mbona hujaenda shule, anasema anaenda mate, kwa sababu hakuna chakula. Mate yenyewe imekuwa tisho watoto. Mimi ningeuliza serikali yetu ya Kenya kama iko na utu wa ule wa binadamu ule walisaliwa nao, pia wao walisaliwa na mama kama sisi. Wachua sisi wa mama na watoto tunaumia kwa sababu ya mashamba. Watuwekee mpaka wao, kama wao watuwekee mpaka, kwa sababu tunapopigwa vita, mara tunaporipoti hakuna ripoti yoyote inayochukuliwa, kwa sababu tumeripoti siku mingi na vita vimekuwa siku mingi, watu wameuawa siku mingi, na watu wengi wameuawa, lakini sijaiona kitu chenye kimefanyika. Badala yake anaendelea kutuua na kutumaliza. Chanzo tu ni mashamba. Mtusaidie, tunawaomba mtusaidie, ama mtuonyeshe kwetu ni wapi. Sisi kama sio wa Kenya, tuende basi tunapohitajika. Asanteni. Aha. Mimi ni mheshimiwa former MCN Tomorrow West World, mheshimiwa Chacha Mwera Mesongo. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana, kwa sababu wabunge wetu wamekubali kuja kusikiliza matatizo ambayo tunapata kati ya Masai, Kipsigis na Wakuria. Haya matatizo yameendelea zaidi ya miaka 200. Hasa sisi familia ya Wakuria, koloni hasa Mwingereza under protectorate ya East Africa, Mwingereza akitawala, Wakuria tulibahatika kuwa Tanzania, kuwa Migori County na pia kuwa Transmara ambayo inaitwa Moyoyi. Baadaye, baada ya kukaa hapo Syria, walikuja wakatufukuza, tukarudi tukaenda wakishikiana na maskari. Baada ya miaka fulani, kwenye mwaka 900 mwaka 1955, msungu ambaye alikuwepo alikuja akapatanisha Wakuria na Wamasai. Wakuria wakalipa ng'ombe 5,000, Masai wakawarudishia landi ya ekari 20,000. Hiyo vita ikaisha. Ilipofika mwaka 1989,
utawala wa rais mtukufu rais Moi akawatu akatolewa tena Muyuyi hao wakulia vitu yao ikaribiwa mali yao ikaribiwa watoto wake mambo yakaenda bibaya tukarudi kuja hapa tangia wakati huo hiyo vita imeendelea zaidi ya miaka 2000 miaka 200 tunachoomba ni hiki suluhisho ni gani tunataka ile kitu inaitwa win-win solution ambapo tunaelewa kwamba hakuna mtu yeyote atahama, wakuli hatutahama, wa Masai hawatahama, Kipsigis hawatahama. Tulikuwa tunaomba kwa sababu Land Commission iliamrisha kwamba hizo heka 20,000 ni za wakuli. Na kuna wale watu ambao wamenunua viwanda, wamenunua mashamba, wamejenga viwanda vya miwa, wamejenga kahawa, kuna wenzetu wa Kipsigis, watu wengi wamekufa. Saidi ya 5,000 tangia hiyo miaka ifike. Watu wamepoteza mashule yamekosa. Tulikuwa tunaomba hii situation ya win-win solution ambayo wakulia wapewe sehemu yao, Kipsigisi wapewe sehemu, serikali nayo ipewe sehemu ambayo inaweza ikajenga mashule, vituo vya polisi nini na nini. Wale ambao wamenunua mashamba makubwa, wamechenga viwanda, lazima na sisi watukubali. Wapewe hiyo sehemu zao, sisi turudishio sehemu yetu zile heka 20,000. Kuna ma CBCOB kama hiyo wanasema kukuna COB kama hii ya watende, the tende community ipewe sehemu yao. Kuna Kamunyonge kutoka pale chini ipewe sehemu yao. Kila mtu akikuwa integrated, hiyo shamba ni kubwa, tuishi kwa amani, maendeleo itapatikana, kwa sababu hatuitai tu ile kitu tunaita ni win-win solution. Kipsigisi wapewe sehemu, wakulia tupewe sehemu, wale wamenunua wapewe sehemu. Na najua wamenunua heka kubwa, lakini wagao hizo heka, kama mtu alinunua heka kwa heka 3,000 apewa 300, wengine tupata, kwa sababu wote maisha yanaenda kupotea. Hayo ndio maoni yangu ambayo ningependa kama kamati ya bunge ambayo inasimamia usalama na mambo ya utawala itusaidie. Na pia usalama ni kidogo, kuna maaskari ambao wako sehemu za Mara, za Transmara, wanashikiza order kutoka juu, wajue kwamba wote tunalipa ushuru, watutunze, watunze mali yetu na watu wetu. Watoto wanakufa, shule zimesimama, kile kitu kimefurugika, hakuna masomo, kuna njaa. Watu wanarara njaa, hakuna mtu anakula. Hata ikiwezekana serikali itoe chakula kwa hao watu, kwa sababu hakuna shamba, hakuna chakula shambani, watu wako na njaa. Kwa sababu ni haki ya Mkenya yote yu apate chakula, tupewe usalama na serikali tuangalia. Hiyo ndio mambo mimi ambayo narudia kwamba tuwe na ile kitu Uingereza nasema win-win solution. Kila mtu apate sehemu yake. Kwa sababu hakuna mtu atahama, watu wameisha kukaa na amani patikane. Asante. Kwa majina ninaitwa Chief Abiola. Mimi ni contractor ndani ya Kuria East, naishi Gwitembe location. Na mimi haya maneno, mimi ni mmoja wa athiriwa, ambapo mimi mama yangu alipoolewa 1970, nikasaliwa 1974. Baada ya kufika 1980 tulihama tukaenda huko Transmara, tukaishi mpaka ndani ya mwaka 1989, ndipo tulichomewa manyumba na tukarudi ndani ya Nyanza. Lakini baada ya kuchomewa, bado sisi tulikuwa tukiendelea kulima pale, tulikuwa tunafuga mifugo yetu pale. Mpaka sasa imefikia hii miaka, tukaenda vita haikukuepo, lakini hii miaka ya karibuni kuanzia miaka 2023 ndio vita ikaanza. Na hii vita imeanza kwa sababu ya mashamba. Wakalewa wale ambao wako pale wanasema ati wao wakule hawana haki, lakini tunajua ya kuwa wale wakale walipotoka pale ya Sotik, wengine Kericho, sisi ndio tulikuwa tunaishi hapo na Masai hawakukua, walikuja 1970s. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kuishi pale. Na mimi ningependa kuwashukuru yule mheshimiwa Kitayama Maisori Marwa alipopeleka hii mswada kwa bungeni, spika wa bunge akaitinisha na akasema security waache hapa waongee hii maneno. Na tunashukuru ya kuwa siku ya leo itakuwa ni siku ya muhimu sana, ambapo bunge limetumwa kuja hapa Gwitembe tuongee, tuambie ukweli, ndio waangalie hii maneno yatafikia wapi. Lakini cha muhimu, mimi kama Abiola ningelipenda sisi tuishi vizuri, turudishiwa ardhi yetu ile tunadai, watoto wetu wakose kuuliwa, watoto wanawao wadogo, vijana wanaouliwa wadogo. Na hatutaki, tunataka amani ndani ya Kuria East na ndani ya Transmara East. So mimi ningelipenda
hao wabunge watakapokuwa wamefika hapa wasikize maneno na warudishe pale, turudi tukae na amani vile tulikuwa tunakaa kutonga samani. Mimi ningependa hiyo maneno watakapofika hapa wayasikie na wayatilie maanani. Na tena ningependa kabisa mheshimiwa Gwitembe atilie hii maneno maanani pamoja na yule sunkuri, waone vita inatoka wapi na hii vita iishe kabisa, tukae na amani. Nashukuru kwa hayo.